watu wa kwa Kadhule amjambo. Assalamu alaikum. Bwana yetu mbinguni asifiwe. Wacha nitoe kofia. Angalia kichwa kipara. Angalia macho ine. Angalia ile masikio kinakavindu wanapenda. Ndio unasikia wanaongea juu ya masikio yangu saa yote washindwe. Washindwe. Mtachanganyikiwa mkienda kupiga kura. Hii sura mumeangalia vizuri. Ah, tuko sawa. Ya pili, ukichagua viongozi ambao watawafanyia kazi. Shida ambazo tumekumbwa nazo, shida ya maji, shida ya hospitali, shida ya mabarabara, shida ya wanarika wetu ambao wako hapa, tutaanza kutatua kwa njia ya ukweli. Tafadhalini watu wa Kangundo, mimi sidanganyi, natembea nikiwa nimejipanga. Mko na waziri wenu hapa. Hapa, hapa, hapa. Na next week ataanza kuangalia ofisi yake. Na nimemwambia aangalie Kangundo, aangalie Matungulu, aniletee chief officers wengi. Ndio niwapatie kazi katika serikali ya Waita na Suluhu. Tuko pamoja? Kwa hivyo msidanganywe maneno ya chama. Ukipata kiongozi na haijalishi ile chama konayo, hata kama ni chama cha Waipa, kama unampenda, unajua ni mtu wa kuwajibika na ni mtu ambaye atawahudumia, umchague. Lakini msidanganye atupige suti. Jua hivi watu wa Kangundo, serikali haipeanwi kama peremende kwa soko. Serikali ni kitu ya kuchukua. Na mimi nimeamua kwa sababu nataka kutoa watu wangu kutoka umaskini, ninaichukua. Tutachukua pamoja. Tutachukua pamoja. Nionesheni kwa mikono. Wale ambao wanasema watoto wa ECD waende shule wapate elimu bora bila malipo, semeni okay. Wale ambao wanasema ile pesa wazazi wamekuwa wakilipa walimu wa ECD ilipwe na serikali, wasemeni okay. Wale ambao wanasema wamama wapate pesa ya Women Empowerment Fund ya kuinua wamama wakiwa wa vikundi, semeni okay. Wale ambao wanasema wazee wetu lazima wapate pesa kila mwezi ya kuwasaidia ili waenzeke wakiwa na heshima, waseme okay. Wale ambao wanasema kila soko iwe na kabro, iwe na taa ya sola, iwe na maji na iwe na choo, waseme okay. Na nini wapate pesa zao 150 pa kilo kwa kahawa, waseme okay. Wale ambao wanasema governor shikana na wabunge, shikana na MCA, watoto wetu wapate basari ya maana, semeni okay. Wale ambao wanasema wafisadi, wazembe na wezi watoke katika kaunti yetu, wasemeni okay. Naona tuko pamoja. Semeni change. Mimi sitabembeleza hao watu. Nimewaambia hivi kwa sababu wameamua tutaingia kwa matusi. Waanze kujipanga handover. Waseme tinga tinga ambazo walinunua na wameiba siko wapi, next Tuesday watuambie. Ile balls 670 wametudanganya, wamechimba, watatuambia hiyo pesa imeenda wapi. Next week Tuesday watatuambia. Semeni okay. Ile pesa ya dawa ambayo wameiba katika sekta ya afya, watatuambia imeenda wapi. Semeni okay. Mimi hao watu sitawabembeleza. Wameamua ati wakwamba wataungana kuiba mali ya watu wa Machakos, na sisi tutakubali tukiwaangalia. Tukiwa wapi jameni? Ati tukiwa wapi? Hiyo ujinga tusikubali. Tusikubali.